Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Zai kwa kujiamini kabisa ameinama. Ameshika miguu tusikilize itakuwaje sasa. Dakika 39 ya mchezo. Simba amepata penalty Rasto Edward Nyoni. Kusha kutenga mpira ule. Umetumbukia chini ule. Haya, tusikilize itatokea nini sasa. Karudi nyuma hatua. Moja, mbili, tatu. Rasto Nyoni! Anaiandikia Simba bao la kuongoza. Ukiwa katika himaya yako, ukiwa katika makazi yako jirani hapa. Hili ndio dimba la Mkapa. Hili ndilo dimba la Mkapa. Simba wakiwa hapa hawawezi wakatoka Kapa. Ndivyo unavyoweza kusema. Utatumia vina, utatumia mashairi, utatumia mistari na kila aina ya stanza kuelezea ubora wa klabu ya soka ya Simba Wekundu wa Msimbazi wanapokuwa katika uga wa dimba la Mkapa. Shuti la Lari Bwaria linamshinda golikipa Francis Tizai. Ana upunch, anakwenda Shomari Kapombe mtoto kutoka Morogoro, anafanya follow up, anakwamisha mpira wavuni, anayeonjea asali kuchonga mzinga. Anayechovya asali hachovi mara moja, lazima atarudia tena kwa utamu wake. Mara baada ya goli la kwanza, Simba anaandika la pili tena. Burudani inaendelea. Burudani inaendelea, Joel Thomas. Na msikumbuki mara ya mwisho ni lini Shomari Kapombe alifunga bao, kutokana na namna ambavyo amekuwa. Jose Mixon anapiga pasi ndefu kumtafuta Chama. Chama na control mpira sasa. Chama anakati inside, anaingia Chama naye kwa chini, anainuka, anatokea sasa, anaingia katika eneo la hatari. Hadi bwana anapenyeza pasi kwa Rafael Boko. Anaandika bao la tatu kwa klabu ya soka ya Simba. Rafael Boko anaandika bao la tatu kwa upande wa klabu ya soka ya Simba. Mashabiki wanainuka kushangilia. Mashabiki wanainuka kufurahia. Wale move, wale pass, ni dhahiri shahiri Simba makundi ligi ya mabingwa Afrika. Ni dhahiri shahiri Simba makundi ligi ya mabingwa Afrika. Tali Chama, Chama, Chama na kati inside. Chama na pila chini. Penat. Simba napata penat. Simba napata penat. Hii dozi kwa huyu mgonjwa ni kubwa. Hii dozi kwa huyu mgonjwa ni kubwa. Hii dozi kwa huyu mgonjwa ni kubwa. Simba anapata penalti. Moto Chota Chama alimlaza chini Kevin Mazongwe captain. Akaenda kama anataka kupiga, katokea Gift Bello kutoka nyuma. Akamkwatua mwamuzi Georges Gato Gato kutoka Burundi. Akaweka mkono katika kiduara kuashiria ni penalti na anakwenda katika booking Gift Bello. Hii dozi ya leo ni kubwa. Hapa leo ni sindano tu. Dawa utaenda kuchukua dirishani. Simba tatu wanapata na penalti. Joel Thomas. Waweza ukasema walikuwa wakisubiri dakika tano za mwisho kuwaonyesha wao kweli ni vinara ama wafalme wa nyika. Ilianza kwa Yanga, dakika tano za mwisho leo hii ni FC Platinum.